Lakini mzee Etemesi haukuweza kujua kwamba ni mzee ambaye alifika kiwango cha juu katika taifa letu kwa mambo ya utawala. Mtu wa hekima. Mtu wa unyenyekevu. Mtu wa kusikiza wengine. Na mtu wa kupata suluhu akijadiliana na wengine. Kwa hivyo tunaomboleza nyota yetu katika eneo hii ya Western Kenya, lakini tunaomboleza tena nyota katika taifa letu. Siku hizi tuna wasiwasi. Watu wanaingia kwa uongozi, but we are worried. The pedigree of the leaders that are leaving us today. Hiyo pedigree sijui tutaipata wapi. Kwa sababu siku hizi, wakora wametulemea. Wajanja wametulemea. Kwa mambo ya uongozi. Kwa hivyo heshima kubwa tukienda mbele, na haswa tukikaribia 2022. Tujaribu kujiuliza, je, kiongozi ambaye ungependa awe nawe katika ward yako, katika constituency yako, katika county yako, katika kanisa lako, katika factory yako ya majani chai, katika cooperative yako, wewe unatafuta kiongozi wa aina gani?